Ukoni kusifu, tunakana Mungu wetu. Ukoni kwa Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe, nitasema, nitasema siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitawaona watakatifu manabii wote, hata mitume nchi hiyo nitawaona, tutakula meza moja nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Ufunuo 1:18 inasema, mimi ni yeye aliye hai, niliyekuwa nimekufa, na tazama ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Yohana 11:25-26 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndiye huyo ufunuo na uzima. Yeye aliye ni aminiye Yohana 11:25-26 inasema, yeye akamwambia, mimi ndiye huyo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, hata akifa atakuwa anaishi. Na yeyote aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele. Je, unasadiki haya? Yesu akamwambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia naenda kuandalia makao. Nami nikienda na kuandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo. Baba, bado kitambo kidogo ulimwengu hautaniona tena, ila ninyi mtaniona, kwa kuwa mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Amen. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, akasema Roho, watapumzika kutoka tabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata. Wakorintho 1:15 kutoka kifungu cha 51-58. Sikilizeni, nawaambia siri, zote hatutalala, lakini zote itabadilishwa. Ghafla kufumba na kufumbua, parapanda ya mwisho itakapolia, kwa kuwa parapanda italia, nao wafu watafufuliwa na mili yao isiyoharibika, nasi tutabadilishwa. Kwa maana mwili huu wa kuharibika lazima uvae kutoharibika, nao huu wa kufa lazima uvae kutokufa. Kwa hivyo mwili huu wa kuharibika utapovaa kutoharibika, nao huu mwili wa kufa utakapovaa kutokufa, ndipo lile neno liliandikwa litakapotimia, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuko wapi, e mauti, kushinda kwako? E wapi, u mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni sheria. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu ashukuriwe Mungu, yeye atupae ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu zangu,
Wapenzi, simameni imara, msikitike mzidi sana katika kuitenda kazi ya Bwana, kwa maana mnajua ya kuwa kazi yenu katika Bwana si bure. Mama Purity is not here. She stands in the presence of the Lord. The same Jesus who said to the dying man on a cross, "Today you shall be with me in paradise." The body that lies before us is but the earthly tabernacle, the house in which Mama Purity lived among us for a time. Tenderly and reverently, we commit that house to the grave, to God who gave it, waiting for that day when both the spirit and the body shall again be united in the coming of the Lord. Father, we thank you. We commit this grave unto thee, O Jehovah. As the body of Purity lies in this grave, Father, let there be peace until the day the trumpet will be blown, that our Father we shall meet with her in the clouds. We thank you. Let's open to no other body. Tungeomba kama mtu wa familia akaweze kuja kufungulia. Tika safari yangu, watembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, tika safari yangu, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao waliokufa wakiwa katika Kristo watafufuka kwanza. Baada ya hilo, sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hivyo farijineni kwa maneno haya. Na wewe katika safari yangu, tatembea na wewe, rafiki yangu wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe, aliye pasitutaka ni heshimiwe, nami kutema shaka sawasawa na wewe,
pamoja. Haleluya, haleluya. Tunaenda kuweka mchanga, taka pastors kwanza wakaweze kuweka mchanga. So just give every pastor some soil, and then a pastor, a minister of the gospel, an elder of the church, wote wakaweze kupewa mchanga. Haleluya. Before we throw, tusome Mhubiri 12 kifungu cha 7. Nayo mavumbi karudi ardhini yaliyotoka, na roho kurudi kwa Mungu aliyeitoa. You can now throw. Katika jina la Baba, wale pastors wameshika pamoja, tukaweze kuweka mchanga. Katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tukaweze kuomba. Nataka familia pia kwanza wakaweze kuweka mchanga kupatia familia. This is part of closure. Familia, kila mtu ashike mchanga. Watoto, watoto, sisters, brothers, there, wote wakaweze kushika mchanga. Nataka tukaweze kurusha pamoja. This is part of closure. Amen. Wale walipo. Okay, nataka tukaweze kuweka pamoja familia wakiongozwa na baba Bwana Makoha, tukaweze kuweka. Haya, tuendelee. Tukaweze kuweka pamoja. 1, 2, 3, tuweke. Rusheni mchanga. Rusheni mchanga. Rusheni mchanga. Nataka tuombe kabla hatujaweka mchanga. Wale wengine marafiki na jamii zingine wameweka wote, the family members, immediate family members. Tuombe. Heavenly Father, we thank you this day for your precious, eternal and unchanging word. We thank you that you are to us the rock of ages and the great I am. In the midst of our natural sorrow, we thank you for your supernatural comfort and grace. In the face of death, we thank you for your gift of eternal life. In the face of separation, we thank you for the eternal reunion we so eagerly anticipate. We thank you for Mama Purity's life here on this earth, and recognize that the body that lies before us is not ours, but rather the house in which she lived. We acknowledge that Mama is rejoicing even now in your very presence, enjoying the blessings of heaven. Father, we commit her body to the earth from which our bodies were originally created. And we rejoice in the fact that her spirit is even now with you, the Father of spirits. We anticipate the day when the spirit and the body shall be united again at the coming of the Lord. And we find great comfort knowing that we shall forever be together with the Lord. We thank you, Father, that in the days, weeks, and months to come, these realities and the abiding presence of your spirit will especially strengthen, sustain and comfort Mama's family, friends and relatives. In Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Hallelujah. Haya, tutaenda kuweka mchanga. Tuanze na wazee. Kama kuna watu ambao wamegonga miaka 50 na kuzidi, tuwapatie nafasi wakawe wa kwanza kuweka mchanga. Tunapoweka mchanga katika hii kaburi, tuanze na kado kado, kado kado. Hizi jeneza siku hizi zimetengenezwa, tukigonga bum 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 na mchanga inaweza kumjika. Haleluya. Elderly, the elderly, those our expectant mothers kama wako. Amen. Mani una furaha ukoni kusifu, tunakana Mungu etu echiani. Hosana nitaimbia kwa shangwe, aye, nitaingia lango lake na sifa moyo, nitaingia kwa shangwe.
nitasema ni siku jema Bwana ameifanya. Hosana nitaimbia kwa shangwe, wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimesha yaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa Thank you.